darasani. Haya, tunaendelea na darasa letu. Na siku ya leo insha Allah tutajifunza vitu vifuatavyo insha Allah biidhnillah. Mara baada ya kumaliza darasa nyuma ambalo ni la kujua namna ya kuunganisha herufi, tumemaliza. Sasa hivi tunaingia katika tumemaliza hurufu ya sukun. Leo tumeingia nini alama ya sakna. Leo tunaingia nyingine ambayo ni madda. Madda tulizisoma hapo kama tunavyoona. Angalia madda maana yake ni nini? Ni kustretch na kuprolong. Jaribu kufanya kurefusha kidogo herufi ambazo zinakuwa zinatakiwa ziweze kurefushwa, na unapaswa kuweza kuzivuta herufi ambazo unatakiwa kuweza kuzivuta, na inategemezwa herufi ni aina gani za herufi, na kuna sehemu gani ambayo unatakiwa kuvuta, na unatakiwa kuvuta katika haraka zilizokuwa ngapi. Hiyo ndo asili ya madda. Lakini tukasema madda pia, madda kama madda kuna aina za madda. Kuna aina za madda. Kwanza kabisa tusema kuna mwalimu ubao tuone. Okay. Kwanza kabisa tukasema kuna alif madda. Kwa alif madda inakuwa ina fatha, imetanguliwa na fatha. Imetanguliwa na fatha. Alif madda inakuwa imetanguliwa na fatha mbele yake, ambayo inakuwa imeandikwa hivi. Yani herufi ya nyuma inakuwa always na fatha. Inakuwa inatanguliwa na fatha mbele yake kwenye herufi au kwenye neno zima, kama tunavyoona hiyo. Hii hapa ni alif madda, hii hapa ni alif madda. Hii hapa na taona huko mbele, na wao sakina. Hii wao inakuwa inatanguliwa na dhamma. Kwa na dhamma herufi ya nyuma au neno la nyuma ambalo unaweza kulisoma linakuwa limetanguliwa na dhamma, lakini wao inakuwa ina wao sakina. Wao inakuwa ina sukuni, ambapo neno litakuwa limetangulia mbele inakuwa ina dhamma. On it written as, inakuwa imeandikwa hivi, zinakuwa zina wao hizi. Wao hizi hapo ni wao sakina. Alafu kuna ya sakina, ambayo ya sakina kama tunavyoona hapa inakuwa imetanguliwa na herufi ya au haraka ya kasra. Imetanguliwa na herufi ya au imetanguliwa na haraka ya kasra. And it, hii ni on juu, hii ni and chini yake inakuwa imetanguliwa na kasra. It's written as, inaandikwa kama hivi, ya sakina. Ukiona ya itakuwa ina sukun, ukiona ya itakuwa ina sukun, ukiona hii wao kwa ina sukun na hii wao ina sukun, lakini nyuma yake hapa wao itakuwa ina dhamma, kwa hii ya itakuwa ina kasra. Okay. Samahani, unaweza kuiweka kwenye ubao wa kati, maana tunaona iko kwenye ubao wa jina la kwako. Uweke kwenye ubao wa kati tuweze kuona, maana hapa hatuoni kabisa. Ini nimeshare hapo, unaona? Inaonekana. Okay. Inaonekana shida ya wazi. Kuna network au setting kidogo. Haya, tunaendelea. Haya, kwa hiyo tukiendelea hapa kwa hapa hivi, the madda is pronounced by prolonging and stretching on haraka on the letter before it. Herufi kabla ya unaikuwa una stretching na unai prolong.
jaribu kuirefusha na kuivuta. Sawa sawa. Alif madda, utasomaje alif madda? Andarnakum. Naam, hawa Haruna. Okay, Haruna. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Hapo kwenye alifu kuna moja inaonekana ni alifu mada, kuna moja inaonekana ni ndefu na nyingine ni fupi. Nataka kujua tofauti yake ni nini ustazi? Okay. Tofauti yake ni katika uvutaji tu. Kuna moja unaweza kuivuta kwa haraka 4, kuna nyingine unaweza kuvuta kwa haraka 2. Kuna moja unaweza kuvuta katika matoleo ya 2, nyingine unaweza kuvuta kwa matoleo ya 4. Yani namna haraka, yani unaitamka kwa 1 2 3 4 au 1 2. Naam. Inavyokuwa hapo tunaona kuna andarnakum. Moja niweke kwenye ubao ili tuweze kuelewa vizuri. Alif madda, andarnakum. Muone hapa wakawaiba. Muona hapa tuliambiwa kwenye alif kuna fatha. Wakawaiba, waw fatha wa, ka fatha waw, alif fatha wa. Na hii mada inakuwa ni hii alif mada inakuwa ni kama alif mada ya asili. Wakawaiba, waw fatha wa, ka fatha waw, alif fatha wa, waw alif fatha wa. Tuliambiwa waw, tuliambiwa hii alifu herufi yani iliyotangulia ya nyuma yake kama tulivyoambiwa hapa inakuwa ina fatha, lakini kama tunavyoona hivyo, umeona hii ni ya alifu, umeona hii ni ya alifu iliyosimama kama hiyo alifu ya mwanzo, na hii alifu nyingine ni ndogo lakini alifu mad. Tofauti wake kidogo inategemea unavuta haraka ngapi. Umeona hapa imekuja alifu kama alifu ya kusimama, alafu hapa imekuja alifu ndogo lakini alifu mada ya kusimama. Wakawaiba, waw fatha wa, ka fatha ka, waka. Hapo utaunganisha waw alif fatha wa, waw alif fatha wa, wakawa ain kasra ain, wakawai, ba fatha ba, wakawaiba. Kabla kuendelea, nimeona swali kuhusu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jamani mwalimu, nimechelewa. Na naona umeenda pale kidogo, unaweza kurudi kidogo nyuma ili na mimi nipate faida kidogo mwalimu. Samahani lakini. Okay. Leo tuwe makini. Narudia hapa. Tumesema mada ni kuvuta herufi. Kuvuta herufi. Kukuza na kuvuta herufi. Kuna aina za mada. Aina za mada ziko aina 3 za mada. Kuna alif mada, ambayo alif mada huwa inakuwa imetanguliwa na letter with a fatha. Inakuwa imetanguliwa na herufi yenye fatha mbele yake. Hiyo alif inakuwa imetanguliwa na herufi yenye fatha mbele yake, kama tunavyoona. Alif preceded by any letter with a fatha on it, written as, tunaona alif kama ilivyo, na hapa kuna alif ndogo ambayo ni alif madda pia. Naendelea. Kuna waw sakina ambayo ni pia ni aina ya madda. Inakuwa imetanguliwa na dhamma, herufi yenye dhamma juu yake. Inakuwa imetanguliwa na herufi yenye dhamma juu yake, ambayo inakuwa imeandikwa kama tunaona waw hivyo, au inakuwa imeandikwa ile waw ndogo
lakini concept ni kwamba ni wau sakina. Okay, kuna ya sakina inakuwa imetanguliwa na herufi ya kasra chini yake, ambayo inakuwa imeandikwa ya kawaida au ya hiyo tunaiona hapo mbele. So that, kwa hivyo namna ya kutamka hivyo ni lazima uirefushe na kufanya iwe ndefu na kuirefusha herufi ambayo ndo kabla yake. Utairefusha ambayo herufi ni kabla yake. Mfano, alif madda wa kawaiba, nasema waw fatha wa, ka fatha ka, waw alif fatha, waw alif fatha wa kawa, ain kasra ain, wa kawai, ba fatha ba, wa kawaiba. Au unaweza ukasema waw fatha wa, ka fatha ka, wa ka, waw fatha wa, baada waw alifu wa ka wa, ain kasra ain, wa ka wa ain, ba fatha ba, wa ka wa iba. Sawa? Hili neno lingine la pembeni yake, alif hamza fatha nun sitnan an, ذال فتحة ذا أن ذا راء سكنر أو راء سكون أنذر علي أنذر نون أليف مد فتحنا نون أليف مد فتحنا أنذرنا kaf dumaku andarnaku, mim siknam andarnakum. Au tunaweza tukasema alif hamza fatha nun siknan an, dhal fatha dha anda, anda ra siknar andar, nun fathana, baada nun alifu madda na, anzarna, kaf dumaku anzarnaku, mim siknam anzarnakum. Hiyo ni alifu madda. Niishie hapo, ni alifu madda. Na ni mnaweza mkauliza swali kwenye hiyo alifu madda. Okay, hakuna. Tunakuja kwenye wau madda. Wau madda. Wau madda tutasoma hivi: yasma'una, yasma'una, ya fatha ya, sin nas, yes, mim fatha ma, yasma, ain waw mau, ain waw mau, yasma'u, nun fathana, yasma'una, au ya fatha ya, sin nas, yes, mim fatha ma, yasma, ain ma'u, baada ain waw u, yasma, yasma'u, nun fathana, yasma'una. Okay, naendelea. Dal fathah da, baada dal alifu da, da, waw, muona ina dhamma ya waw, mau, sema waw, waw, mau,
واو واو mau. Yes, hapo ni dau dal madu dau du. Sawa. Dal fathah da au tukiachana na dal alifu tunasema dal alif fathah da da واو mau baada واو واو da dal madu dau. Kaji nilikuta unarudia wao mara nyingi kwa sasa nimekosea ni. Okay? Hiyo ndo wao madda. Naendelea. Ya madda. Yudirika. Haya, hapa kuna swali. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Mwalimu, hiyo wao madda kanakuwa ni ili nasema halo. Naam, naona kidogo network kwako. Nilikuwa nasema hiyo wao madda ili uweze kuielewa. Maana inakuwa kama wao ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa imeandikwa kwa udogo au inakuwa mbele ya wao? Inakuwa mbele ya wao. Inakuwa mbele ya wao. Kama hivyo inakuwa mbele ya wao, lakini herufi ya nyuma inakuwa ina dhamma juu yake. Aha. Herufi ya nyuma inakuwa ina dhamma juu yake. Kama hapo muona yasma'u. Yani hiyo wao herufi ya nyuma yake ina aini, ina dhamma, ni aini ina dhamma juu yake. Kwa unachokimention ni hicho, unachokimention ni hicho cha nyuma yake. So tena ile umeona inakuwa ni yasma'u. Yani ile aini ni kama vile ndio unaivuta. Sawa. Jazakumullah, nimeelewa. Inshallah. Nakuja kwenye ya madda. Yudirika ya lumayu dal seknade yude ra kasra ri mone ra kasra ri ya seknai yudiri. Ona hapo sasa. Lakini kwa hapa tuchukue concept kabla ya una kasra nyuma yake. Kuna nini? Herufi ya kasra nyuma yake. Wewe hii tutakachokisoma ni hichi, sio tena hii ya. Hii kama hii re ndo yani ni kama re ndo itakayofanyiwa kuvutwa. Yuderi ya saknai ya sukun ya sakina, unabeba concept ya sakina ya dhumayu dal seknade yude ra kasra ri ya seknai yuderi ka fathaka yuderika. Umeona hapo tayari ushai stretch na prolong kidogo. Yuderika alif hamza kasra i ya saknai i lam alif madda fatha la ila fa kasra fi ila fi ha kasra fi ila fihi mim sukun ila fihim.
watu wameelewa vizuri, mashaallah. Mimi niendelee, kimbize kidogo, ni rahisi. Ba, ba, ta, ta, sa, sa, jim fathah ja, jim fathah ja, baada jim alif ja, jim fathah ja, jim alif fathah ja, jim alif fathah ja, ja ha fathah ha, ha. Tunasema kha, kha, da, da, dha, dha, ra, ra, za, za, sa, sa, sha, sha, swa, swa, ta, ta. Umeona? Yaani unaenda swa, swa, huya swa ya kawaida, swa ya kawaida pamoja, swa unaiongeza ba, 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 a, gha, gha, fa, fa, qa, ka, ka, la, la, ma, na, ha, wa, ya. Hapo tukishamaliza hapa, tuko tunaongeza alifu mbele yake. Maswali kwenye hili? Kuna swali? Tunaendelea. Alif madda, mifano yake: alif, alif, hamza fatha, adam, alif, alif, hamza fatha, dal fatha, da, ada, mim dhamma mu, adamu, ba kasra bi, alif, alif, hamza fatha, bi, لام كسر اللي، بآلي، راء فتح الراء، أليف، أليف همزة فتح راء، باء، باء أليف فتح باء، باء، باء أليف فتح باء، باء، دال كسر الدي، بادي، يا فتح يا، بادية، تا فتحة تا، با أليف مدة فتحة، فتحة با، تابا، را فتحة را، تبارا، كا فتحة كا، تباركا، أليف همزة فتحة، أليف همزة فتحة با أليف، با أليف مدة فتحة با، آبا، تا فتحة تا، تا أليف فتحة تا، تا أليف فتحة تا، تا، با فتحة با، تابا، خا كسر خي، تا أليف مدة فتحة تا، خيتا، ميم ضمة، ختام، ضمه، ختامه. Ile wao hautaimention, lakini kwa kuwa umeona kuna wao mwisho ambayo ile ni wao wao ya kufuta, utaivuta tu. Khitamuhu, alif hamza fatha ta, alif madda fatha ta، آتا، فا أليف فتحة ثا، فا أليف فتحة ثا، فا لام كسر اللي، فا ضم ثم، ثالث، ميم شدة فتحة ما، فا أليف فتحة ثا، مثا، نون كسر الني،
مثاني يا فتحية أثانية أليف همزة ضمة أو نون سكنا هن فتحة أليف مد فتحة أنت. اوكي lihat jim alif fathah ja jim alif madda fathah ja alif hamzah fathah ja ta saknat jaat ta fathah jaat ka jim alif madda fathah جاء فتحها جاء دال فتح الداء جاهد سين فتح الساء سا جيم أليف مد فتح الجاء سجا حا فتح حا أليف فتح حا حاء أليف مد فتحة حاء جيم فتحة جاء حاجة جيم سكنة حاجة تا ضمات حاجة ميم سكون حاجة يا ضمة يو حاء أليف فتحة حاء يوحى دال كسر الدي دال كسر الدي يحادي دي واو فتحة وأليف همزة فتحة وأ صاد نص وأص لام فتحة لا وأصلا حاء أليف مد حاء أليف فتحة حاء وأصلح خاء أليف فتحة خاء أليف مد فتحة خاء دال كسر الدي خادي عين ضمعو خادعو هذا ما هو خادعوه ميم سكون خادمو خادعوهم تا فتحة تا خاء أليف فتحة خاء يوخ تاخا صاد المصو تخاصو ميم بالمامو تخاصمو أليف همزة فتحة خاء أليف فتحة خاء أخا دال أليف فتحة دال أليف فتحة دا با كسر الدي دابي را فتحة را دابي را جيم أليف مد فتحة جا ها فتحة جاها دال أليف مد دال أليف فتحة دا جاهدا كا فتحة جاهدا كا ها فتحة دال فتحة دا أبني ها فتحة دال أليف مد فتحة دا هذا. Okay, panishie hapo. Shekhe, na swali hapo. Bismillah. Kwenye hada hada ya ngapi? Ya mwisho kabisa. Hada. Sasa hapo mimi kwa macho yangu naona kuna ye ambayo ulituambia pale awali kwamba ye hata ikiwa haina chochote juu utaitamka kama ya, na bahati nzuri mada iliyoko hapo kwenye kwa minajili ya kuvuta ile dali inaonekana iko juu ya. Hapo ndio imeponichanganya, badala ya kuwa hada ya imekuwa hada, imekuwa hada. Aja hada ya. Ndio ninachouliza sasa. Okay, sawa. Hapo sasa ukiona hivyo imekuja alif madda juu yake, ile ya itaondoka, itasimama alif madda.
Kwa hiyo hapo ita stand as a alif madda ambayo itakuwa ni kama a. Kwa hiyo ile ya itapomoka, kaachana na ya. Kwa hiyo hii itakuwa automatically imekuja kama alif madda fatha. Kwa hiyo ile ya haitokuwepo. Kwa hiyo hii symbol tu itakuwepo as a presenting alif madda ili kuweza kutengeneza neno ya alif madda kama hivyo hada hada, kama huko nyuma tulivyoona. Kwa mfano neno saja saja, ona hiyo sin kuna jim alafu mbele imekaa kama ya. Hatujasema saja ya, no, tumesema saja. Kwa hiyo kwa kawaida kama ukiona hiyo herufi haina nukta mbili chini, nasema hiyo ni ya automatically. Lakini kama utaona imekaa hivyo lakini kuna alif madda, hautosoma kama ya, utasoma ni kama a. Sawa sawa? Shukran. Sawa. Lakini hapo chini tunaambiwa kuna hii sign ya, turejee neno hapo, jim alif fatha ja. Kuna neno jaatka, tunaambiwa the wave sign. Kuna sign ya wave kama wimbi, means that the reader is supposed to prolong the matter for a long time. Msomaji anapaswa, anatakiwa avute mada kwa muda mrefu. Jaatka, ukiona sign ya wave imekaa hivi, hapo kwenye hilo neno au hiyo herufi unataka uweze kuprolong kwa muda mrefu. Swali lingine. Swali lingine. Karibisha swali. Swali yangu mimi ni pointi ya mada na msalimia mzee Yakubu hapo. Utamsalimia sasa hivi, tusome kwanza. Haya. Hapo nadhani tutakuwa tumeelewana, na kesho tukimaliza hapa pia tutasoma hapa na tutaingia kwenye exercise. Tutaingia ya mada. Kesho tutasoma exercise. Lakini muhimu kuweza kuzingatia. Najua hapa tatuma zoezi, taangalia usomaji wa watu inshallah. Lakini I hope kwa ukimya huu watu wameelewa. Watu wameelewa inshallah. Najua kwa ukimya huu watu wameelewa inshallah. Allah azidishie kile na kheri. Kesho tutumie video mapema, maana vile kama sijaelewa vile. Umeelewa? Umeelewa vizuri sana. Sema tu labda haujiamini katika kuelewa. Na hisi sikuwa makini sana. Basi kuna vitu vilikuwa vinakushughulisha ndio maana uko makini. Mimi pia sielewa ustadi. Hili darasa mimi naongana nahitaji dada Mwanaidi ndo tunamtegemea, anasema hajaelewa tena. Sijaelewa kabisa. Nahitaji concentration ya maana. Alafu nani ustadi, mimi naomba ukinani unizoom, yani si sioni vizuri, labda nitafute miwani sasa. Nataka uwe una zoom kidogo nione, sioni vizuri. Naomba kuuliza hapo kumeandikwa namba 3 na hapo kumeandikwa namba 4. Hizo zimamaanisha nini? Okay, tuangalie namba 3.
tatu wanasema in case a letter is written on top of another letter, the reader is proceeded to consider only. Okay. Haya, hichi ndo alichokuwa nakiuliza nadhani Sheikh Yakubu. Anasema kwa mfano, yani in case kwa namna yoyote herufi ikiwa imeandikwa yani hiyo namba 3 ikiwa imeandikwa juu ya herufi, juu ya herufi, basi msomaji anatakiwa azingatie, consider kile kilichopo juu. Yani msomaji anatakiwa azingatie kile kilichopo juu. Umeona? Wewe zingatia kile kilichopo juu. Hiyo ni aba. Kwa hiyo msomaji wewe zingatie hicho kilichopo juu hapa. Soma alif madda fatha ni hivyo aba, una consider hiyo iliyopo juu. Kwa mfano hiyo ni ata, zingatie hiyo ni ata. Unsa, zingatie ni unsa. Sio kajua labda hiyo ya mwisho ni ya, hapana, zingatie hiyo alif madda. Mwalimu, samahani. Je, kwenye hiyo herufi ya pangekuwa na hiyo mada na fata, ingetamkika kama ya au bado ingekuwa kama mada hiyo? Yani mada ije kwenye ya. Pangekuwa yani mada na fata juu, ingetamkika kama ya. Yaani ukisema mada hiyo ya inakuwa ina almost nadhani zinakuwa zini mada ya asili kama ya, hebu tuangalie mfano wake. Kuna ya huko chini, nadhani hilo ni darasa lifuatalo. Simona hii hapa. Hawa. Zimeni mic basi ili tusikize vizuri. Samahani, hii mic za wenzetu. Okay. Mfano ni hii hapa. Umeona? Ya alif fathia ya alif madda fathia ya shin dhammatu ya shu ain fatha. Dada Mariamu, zima mic sauti inarudia. shin dhammatu ya shu عين ضماء يا شوعاء عين فتحة يا شوعاء يا سكني يا شوعي با ضمابو يا شوعيبو. Umeona hapa inavyokuwa ai ashiyaahum, alif hamza fatha shin shifnash ash يا ألف مادة فتحية أشياء همزة فتحة أشياء ضمه أشياءه ميم سكنم أشياءهم واو فتحة همزة ألف همزة فتحة الفيا. Umeona inakuwa ina alifu, hii inakuwa ina alifu madda ya asili. Umeona alfaya. Samahani ustazi, hapo kwenye Asia bwana, kama hiyo sio fatha, ni nini inaitwa nini yani? Nini ipi hiyo? Hapo kwenye Asia. Hiyo ni madda. Hiyo ni madda. Hiyo madda bwana uko juu kama ina fatha. Nimekwambia hiyo ni madda, ambayo hiyo madda ina sign ya wave, inakuwa kama vile wave, ni kama vile kwa Kiswahili nini? Wimbi. Wave ni wimbi, inakuwa kwenye wimbi, hilo ni wimbi, ambayo madda
utaisoma kama alif madda. Kwa madda kazi yake ni kuvuta. Kwa maana hiyo ile wimbi linaloonyesha lazima uvute.